Israeli imegeukia nchini Urusi kutafuta suluhu katika mzozo wake na Iran. Na baada tu ya taarifa hiyo ambayo inahusu Israeli kugeukia nchini Urusi, utasikia pia kile ambacho kimetangazwa na nchi ya Marekani, ambako imesema ya kwamba inapeleka wanajeshi wapatao 200 huko nchini Israeli. Kufanyaje? Basi pia utasikia hapa. Cha msingi mwananami mwanzo hadi mwisho wa taarifa hizi. Urusi inafanya kazi kama mpatanishi kati ya Israeli na Iran. Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin amesema, ambapo Jerusalem Magharibi imegeukia Moscow kwa usaidizi wa kufikisha ujumbe wake kwa Teherani na dhamira yake ya amani na hamu yake ya kuepusha makabiliano. Moscow inafanya kazi kwa karibu na Teherani ili kupunguza mvutano kuhusu mpango wake wa nyuklia, Putin amesema katika mkutano wa kilele wa Urusi na Asia ya Kati huko Dushanbe, Tajikistan, ambapo Urusi pia inataka kusaidia kufufua ushirikiano wenye kujenga kati ya Iran na wakala wa kimataifa wa nishati ya atomiki IAEA. Israeli inategemea ushirikiano wa Urusi na Iran kufikisha ujumbe kwa uongozi wa Jamhuri ya Kiislamu, Putin amesema, na ameongeza kuwa wanaendelea na mawasiliano yao na Israeli kwa msingi wa kuaminiana na kupokea ishara kutoka kwa uongozi wa Israeli unaowaomba wajulishe marafiki zao wa Iran ya kwamba Israeli pia imejitolea kuzidisha hali mbaya na haipendezwi na aina yoyote ya makabiliano, Putin amesema. Moscow inaamini kwamba diplomasia ndiyo njia pekee ya kutatua masuala yanayohusiana na mpango wa nyuklia wa Iran, amesema kiongozi wa Urusi. Mapema wiki hii Putin alizungumza kwa njia ya simu na waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu, wakijadili suluhu inawezekana kwa vita vya Gaza na mapendekezo ya amani ya rais wa Marekani Donald Trump. Pia mpango wa nyuklia wa Iran na kuleta utulivu wa hali nchini Syria pia vilikuwa kwenye agenda, kwa mujibu wa taarifa ya Kremlin baina ya rais wa Urusi na waziri wa Israel Benjamin Netanyahu. Urusi ilitoa msaada wake katika kuanzisha mazungumzo kati ya Israeli na Iran kufuatia uhasama wa hivi karibuni kati ya mataifa hao mawili, ambapo mwezi wa 7 Putin alimwambia Netanyahu ya kwamba Moscow ilikuwa tayari kuchangia kwa kila njia iwezekanayo kupata suluhu iliyojadiliwa kwa mvutano unaozingira mpango wa nyuklia wa Iran. Putin alikuwa miongoni mwa viongozi wachache duniani waliowasiliana na Israeli na Iran mara baada ya mashambulio ya kwanza kati ya mataifa hayo mawili mwezi Juni katika juhudi za kutuliza mvutano huo. Jerusalem Magharibi na Teherani ziliishia kubadilishana mgomo kwa siku 12. Wakati huo Moscow pia ilipendekeza mifumo kadhaa ya maelewano kwa pande zote, taarifa ya Putin ilisema. Pia Marekani inapeleka wanajeshi wapatao 200 huko nchini Israeli, ambapo Marekani itatuma wanajeshi wapatao 200 kwa Israeli ili kutoa usaidizi na kufuatilia utiifu wa makubaliano ya kusitisha mapigano katika ukanda wa Gaza, shirika la AP limeripoti hivyo likinukuu vyanzo vya utawala wa Marekani. Kulingana na shirika hilo la Associated Press, limesema kwamba ujumbe huo wa kimataifa utajumuisha watumishi kutoka nchi washirika wa Marekani pamoja na wawakilishi wa mashirika yasiyo ya kiserikali na makampuni ya kibinafsi, ambapo duru za shirika hilo zimebainisha kuwa uongozi wa Marekani unaanzisha kituo cha uratibu wa kijeshi na kiraia huko nchini Israeli ambacho kitasimamia utoaji wa misaada ya kibinadamu katika ukanda wa Gaza na kutoa msaada wa vifaa na usalama. Pia shirika la Reuters lilisema kwa upande wake ya kwamba wanajeshi wa Amerika hawatawekwa moja kwa moja kwenye eneo la Palestina lenyewe. Na kwa mujibu wa vyanzo vya habari vya shirika hilo, vilisema ya kwamba ujumbe huo wa kimataifa utajumuisha wanajeshi kutoka Misri, Qatar, Uturuki na pengine UAE.